haki ya Wamasai ambaye ni mifugo yao, interest yao, mashamba na nini, are very safe in your hands. Na ndio sababu tunakuambia, unasema further 100 days kwa Kenya watawanya chenye umefanya. Na sisi nauliza hapa Transmara, further 100 days tunataka turudi, further 30 days hapa na 100, further 30 days tunataka ngombe ya Masai warudi kwa shamba yao iko hapa naitwa Murumbi. First 30 days ukiombea ofisi wa Kenya ongojea 100 days, lakini sisi wa Masai hapa tuongoje only 30 days. Your Excellency, sisi wa Masai hatukusoma mapema wakati Kenya jobs ilikuwa inapatikana. Saa hii tumesoma wakati ambaye jobs hamna. Sisi nataka kuomba wewe ukiingia, na siku hizi mnasema 30% for youth. Sisi nataka kuomba wewe another extra 30% for the marginalized, for the youth of the marginalized. Sema employment 35 years for the youth of the marginalized ikwe yetu.